Asante sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji mzuri wa mfululizo wa makala hizi zinazolenga kukupa elimu na ujuzi kuhusu ufugaji mpya na wa kisasa wa ng'ombe wa maziwa kwa minajili ya kuongezea kipato wafugaji na kuboresha soko la maziwa nchini na nchi jirani. Elimu ya utoaji wa taarifa kuhusu ufugaji wa ng'ombe wa maziwa hutolewa kwa wakulima ili waweze kwenda sawa sawia na ushauri wa wataalamu. Tulikuwa wanatoa mafunzo kwa wafugaji, pia nao walikuwa wanawasajili wafugaji kwenye mfumo. Kwa hiyo naye tulikuwa tunapata kwamba idadi gani, technician gani kafundisha wafugaji kiasi gani na ni kina nani wamefundisha, kwa sababu pia walikuwa wanaweka paka na namba za simu za wafugaji. Kwa sababu katika ile taarifa ya msingi ili kwamba mtu asije akabuni taarifa, wanaweka taarifa halisi ya mfugaji husika. Wafugaji hujipatia elimu ya kutosha kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe hawa wa maziwa. Lakini je, ni mafanikio yapi zaidi yaliyopatikana? Baada ya kupata elimu kupitia shirika la ADGG, nimepata mafanikio makubwa sana. Mpaka sasa hivi nimetoka, nilikuwa nafuga ng'ombe 6 napata lita 12, lakini sasa hivi ng'ombe mmoja kwa siku naweza nikapata lita 22. Wametufundisha kuweka kumbukumbu na kutufundisha upandikizaji wa ng'ombe, na wenyewe ndo wanatuwekea pia. Wanatutumia message kutuuliza zaidi jinsi ya uboreshaji, ng'ombe wako anaendeleaje pia. Yaani ng'ombe wanatutolea maziwa kwa furaha na kipato kimeongezeka. Tofauti na nyuma kipato kilikuwa chini, sasa hivi kiko juu. Kwa hiyo tunashukuru sana huu mradi kwa kutuboreshea. Tangu nilipojiunga na shirika hili la ADGG, nimepata faida nyingi sana. Faida mojawapo ni kama kuweka kumbukumbu na kujua habari za ng'ombe, faida lini wakati wa kupandishwa, ni lini kupewa matibabu. Yupo kijana wa shirika hilo la ADGG wa hapa kijijini kwangu karibu na nyumbani, ananitembelea mara kwa mara kwa mwezi mara moja kunipa ushauri juu ya utunzaji, juu ya matibabu na mambo mengine mazuri kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe. Soko la maziwa nchini limekuwa ni moja kati ya sintofahamu ambazo wafugaji wengi hukumbana nazo na kupelekea wengi kukata tamaa na hatimaye kurudisha nyuma jitihada kubwa walizojiwekea. Ni upi ushauri wa wakulima hawa kwa mamlaka husika? Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano serikali iweze kutuangalia sisi wafugaji. Kwenye maziwa kwa kweli tunapata shida, kwa sababu bei ya maziwa iko chini sana, lakini bei ya vyakula ni juu kuliko bei ya maziwa. Na pia tuweze kupata soko la maziwa. Ikiwezekana tupate kiwanda kwa ajili ya kupeleka maziwa na kuangalia pia leo wafugaji ambao ni wa muda mrefu na jinsi ya kuwanyanyua. Na mpenzi mtazamaji, kwa elimu zaidi unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.m.len.inc/ILRI kwa mafunzo mbalimbali yatakayokufungua akili zaidi ili uweze kwenda sawa na kasi kubwa ya ufugaji wa kisasa wa ng'ombe wa maziwa nchini.